See, to sit down ukae chini and listen. Mtege masikio kabisa. Because this is a meeting of God. Kwa maana huu ni mkutano wa Mungu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. This is not just a village meeting. Hii sio mkutano wa kijiji. In Uganda we call them LOC meeting. Huko Uganda wanaita LOC mkutano wa local council meetings. Mkutano ya mitaa. Hallelujah. Bwana asifiwe. But here. Lakini hapa the Holy Spirit Roho Mtakatifu is here. Yuko hapa. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Teach us. Walimu. To guide us. Kutufundisha na kutuelekeza. To remind us. Kutukumbusha. Hallelujah. Hallelujah. And to be blessed. Na pia kukua baraka. If you want to be blessed, kama unataka kubarikiwa, you have to sit down. Lazima ukae chini. You have to listen. Lazima utake sikio vizuri kwa makini. You have to learn. Lazima ujifunze. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Because this is the time. Kwa maana